sasa hii pesa ya census vile mmepewa utafanyia nini? Pesa ya census. Kai, kitu ya kwanza ni sikwetu ni kitalo. Kitalo lazima chukua plot hapo hivi. Nikijenga kama room 6 hivi na nilipisha 2000. Ndio niingisha 2000 kila mwezi. Na pesa inatosha kwa. Kwa hiyo 3000 shilingi hapo. Wewe butu wewe uko na. Kitu pesa ni nyingi alafu ni mtabaki. Bwana mmoja. Ndio na pesa ni nyingi.